Yeah.
So
Yeah.
Main road,
district that is in the area of Panda or the Mishima area and the Pago. What we have done for the other, for the money you go to the market for Buda, the Royal Confusion, the So, what you have a high hat on the commissioner, you want a guy to write you in the park. If you're a movie, where are you all the two would be making two quarters of your one movie? I don't find the Matina, I don't find any of my age. Now, please go on a movie to save my love. Bobo, one at one movie, the people who get the guy. He does not wait about the first time, the lady. Niarare na connection ina moyo siwaga ina kufile kitu kingi mutigithorana na ngai na nikuga ona riu andu a family mutigithorane to na dani forever yo so sio kide ke lo namwe ko moyo babeho yo to ya dani yo to sio kwenye toge ni mutuka te ready nigeta no atome to mare mo na ive na sokia to ko karibu mutugari Asante na wasalimu katika jina la Yesu hamjambo. Damu ya dini wa Kristo Yesu mwelelo sini. Yeah. Na ni demo era ni kaidra gada na basho kaja gada na kwa kila kwa kiamba ni wa mude. Mbona ni watu kite kukumwira data yake kiburutio. Na kwa sababu pasta hapo itania te ile tuli na kiringiriro. Na nikio according to kana the soroni ke wa bere inya 13. Atwira kuona tena tuli na kiringiriro. Kiata uria Jesu Kristo aliyokire ona igeno tukaka ya not you can that is the greatest promise that we claim at this particular moment mwanadamu wote ningependa nisome neno moja na fupi ambalo linapatikana katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 hilo ndilo neno ambalo ningependa tutafakari wakati ambapo tutakapokuwa tukitazama mwili wa dhambi inasema hivi nitasoma kwa kikuyu new dosho tigai gwetigira Nego koro de hamwe nawe. Tiga kumaka. Nego koro nie nie gai waku. Nede kuo gai lahimia. Nane digo te. Na gabo te idagia. Na tideu. Nede go tida gira. Na guwako wako wako waulio. Kwa udi. Amen. Wana asipiwe. Amen. Isio sigo siya. Kwa mladanya kwa. Amen. Isio nisigo siya. Gai nanewe wera nila. Niyari tira gira mtu niya wa dan, niyari tira gira mamu wa dan, niyari tira gira papa wa dan, niyari tira gira brother ya dan. Ona mudanya wa mwode, he has promised that he's going to give you strength. Kogo, idutu kitu kiraraga, shigo ishiyo era nila iguru ya mitu ulire ituna ya atuwa ya. Adina abere na kusikia. Wana asipiwe. Kwa sababu singependa kutulia, ningependa tutafakali maneno haya. Kwa maana ni maneno ya faraja,
na maneno ya matumaini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa tuweze kuomba pamoja na ili tuweze kumuita Mungu aweze kuwa pamoja nasi kwenye kikao hiki na ili aweze kutuongoza katika huduma hiyo fupi. Na ninajua kwamba ni kipindi kigumu, lakini tunajua kwamba Mungu ameahidi ya kwamba is going to be with us. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba na Mungu wetu anayetupenda, asante kwa sababu ya ahadi zako ambazo ni za milele. Asubuhi ya leo tumekusanyika katika kikao hiki kwa kusudi ili tuweze kuchukua mwili wa Dan. Baada ya kutazama, tutaenda nyumbani kwa sababu ya huduma ya mazishi, na pia baadaye tutaweza kumlaza Dan mahali ambapo atakapokusubiri hadi utakapofunuliwa na utukufu wako. Baba, tunaomba ya kwamba uweze kuwa pamoja nasi katika kipindi kizima, uweze kutuongoza, lakini katika kipindi hiki tunauliza ya kwamba utupe ujasiri wa kipekee. Tunaomba ya kwamba neema yako ikashuke juu yetu na juu ya familia na hata juu ya wapendwa na marafiki ambao wameweza kuja ili tuweze kusherehekea maisha ya mtumishi wako. Wakati huu ambapo tutakuwa tukitazama mwili huo, tunaomba ya kwamba tuweze kuwa na picha nzuri ya kwamba hatutakuwa na kipindi kingine cha kutazama uso wa Dani hadi asubuhi njema, wakati ambapo utakapofunuliwa, wakati ambapo tutamtazama Dan akiwa na mwili mpya, na wakati ambapo tutakuwa na matumaini ya kuishi naye milele. Kwa hivyo Kristo, tunaomba ya kwamba ukaweza kutupatia nguvu na uwezo, ukatupatia ujasiri, ukatushikilia mkono, ukatusaidie na utuwezeshe, kwa maana tunaweza mambo yote kupitia wewe ututiaye nguvu. Hebu Kristo ukatutie nguvu sasa na daima, katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa imani. Amen. God bless you. Yeah.
Oh,
Oh, God, yeah.
Yeah.
Thank you.
DJ Crunch. Doka kyugo ine kere aderu Are ama hotan neiro negai Are ama tuete matua korogama Na kyugo kiama na kia odiku Are ama tiowe goti ganeria Anjiaro gendo matitia